Shalom, shalom watoto wa Mungu. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kuona siku ya leo tena. Nashukuru kwa sababu ya wema wake na rehema zake na upendo wake wa ajabu. Nashukuru pia kwa niaba yako, yawezekana umepata nafasi ya kuona asubuhi ya leo. Ninakukaribisha tena asubuhi ya leo tuweze kubarikiwa pamoja katika neno la Mungu. Na kwa majina ni Apostle Juma David. Nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na yawezekana labda haujaamka katika hali nzuri, lakini nataka kukwambia tu, mwambie Mungu asante kwa jinsi hata umeona asubuhi ya leo. Mwambie Mungu asante. Na usiogope kwa maisha yako, sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Nataka nikuambie kwamba Mungu hajakuwazia kwa ubaya, na yale mambo unapitia yana ukomo wake. Hakuna jambo ambalo lina mwanzo na likose kuwa na mwisho wake. Kwa hiyo nataka kukutia moyo nikwambie kwamba kama bado unaishi, kuna matumaini bado. Kuna neema kwa maisha bado. Kuna mwanga kwa maisha. Kama bado unaona ni kama haitawezekana, jua kwamba itawezekana. Yale mambo unaona kwamba umeshindwa wewe, mwachie Mungu, anaweza. Na Yesu anasema namna gani ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa sababu ya kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu. Na mimi nataka nijenge imani yako. Nataka nikubariki asubuhi ya leo. Na nataka nisome tu katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Mezali ama Proverbs, Mezali 18 mstari wake wa 21. Ni hapo nitakwenda kusoma kwa dakika chache tu, niende kuinua imani yako na niende kuweka kitu ndani ya maisha yako, sababu ninajua kwamba Mungu anakuwazia mema zaidi ya jinsi watu wanavyokufikiria. Mungu anakufikiria zaidi ya jinsi watu wanavyokufikiria. Jinsi unavyopitia shida, na ndivyo jinsi ushuhuda wako utakuwa na kuwa mkubwa kwa maisha yako. Kadiri jinsi unavyochekelewa, kadiri jinsi unavyoziakiwa, ndivyo heshima yako itakuwa na kuwa zaidi, hivyo hivyo tu. Basi kitabu cha Mezali 18 mstari wake wa 21 anasema hivi: mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na hawao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, wao waupendao watakula matunda yake. Ni dakika chache tu nataka kuchukua tu nafasi niweze kusema na wewe, niweze kusemezana na wewe, sababu ili neno la Mungu halishuki likawa bure. Linashuka litimize mapenzi ya Mungu na liweze kufanikiwa kulingana na jinsi Mungu ameweza kulituma kwetu. Mtumishi wa Mungu huyu, mtu wa Mungu, amefunuliwa ama amejaliwa neema kuweza kujua chanzo cha kuleta mauti na chanzo cha kuleta uzima, sababu kupata wokovu ni kukiri. Na pamoja na yote, neno la Mungu linasema kwamba mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Kwa hiyo nataka kukwambia kwamba baraka ama laana ni maneno yanatoka katika kinywa cha mtu. Kushindwa ama kushinda ama ushindi unatoka ndani ya ulimi, ndani ya maneno. Na ile kitu moja ambacho utataka kujua ama nikueleweshe zaidi, ya kwamba shetani anatumia maneno ambayo tunatoa ndani ya kinywa chetu. Wakati ambapo alikuja katika shamba la Eden, wakati ambapo alikuta mwanamke amesimama na alimuuliza Eve ya kwamba Mungu alikuwa amesema nini, amempea plani, alitaka kujua siri zote ambazo Mungu alikuwa amewekeza ndani yao. Na wakati ambapo mwanamke alianza kusema, ndio wakati ambapo shetani alichukua hayo maneno na akaweza kumshawishi, na mwanadamu akaanguka katika mtego ya shetani. Na watu wengi ushindwa kwa sababu gani? Ya maneno. Sikia, wakati ambapo Mungu alimpea Adamu nafasi ya kuweza kuishi katika shamba la Edeni, Mungu hakupeana majina ya wanyama. Mungu alimweka Adamu katika shamba la Edeni, lakini mwenye kupeana majina ya wanyama ni Adamu, sababu Adamu alikuwa na uweza wa Mungu ndani yake. Mungu aliweka pumzi ya uhai ndani ya Adamu, akaitwa mtu. Adamu akakuwa mtu ambaye yuko na nguvu za Mungu ndani yake. Kwa hiyo nataka kuambia kitu moja, ya kwamba ndani yako mna nguvu ambayo iko ndani yako. Yawezekana wewe unashindwa kutumia. Unaweza kuwa na silaha na ukashindwa kutumia silaha, na inaweza kuwa makosa sana. Lakini nataka kukupea onyo na tahadhari ya kwamba jua kutumia maneno ya ulimi. Watu wengi wanalaani kazi zao,
Watu wengi wanalaani asubuhi yao. Wakati ambapo asubuhi anaamka na tuma stress, unaanza kunenea siku vibaya. Usiwahi kulaani siku yako. Siku unapoona siku, anza kuitabiria. Sababu uko na pumzi ya Mungu ndani yako. Una nusu ya Mungu ndani yako. Una uwezo wa Mungu ndani yako. Kwa hiyo usigaili ama usijalishi na ile mambo unapitia, unakutana nayo asubuhi ama unaishi kwa maisha. Uko na nafasi ya kuanza kuongea. Jua kuongea. Sababu maandiko nasema kitabu cha Yakobo 3 mstari wake wa 5 mpaka 6, ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo ambao kinajaa majivuno mengi, majivuno makuu. Angalia jinsi unakuaga unawasha moto. Ulimi unaweza kuchoma msitu mzima. Ulimi unaweza kufanya watu wapatane. Maneno ya ulimi unaweza kufanya watu wakosane. Maneno ya ulimi unaweza kufanya watu wapatane. Maneno ya ulimi, tumia maneno ya ulimi wako kuwa silaha ya kuweza kubomoa kazi za giza. Kukemea ama kufukuza nguvu za giza inahitaji utumie maneno. Nataka kukuambia kitu moja, ya kwamba uzima na mauti huwa katika uweza wa ulimi. Ulimi uko na nguvu ya ajabu. Unaona watu wengine wanaweza pigana tu sababu mtu alisema jambo fulani. Angalia wanasiasa wakati ambapo wanasimama, wanapoanza kutoa maneno, watu wanaweza pigana tu sababu ya ile maneno. Maneno ya kinywa yana nguvu. Maneno ya kinywa yana nguvu. Watu wengi unalaani kazi yako na haujui kama unalaani. Unalaani ndoa yako sababu haiko sawa, unaanza kulaani. Biashara yako na vilaani kwa sababu gani? Ya kutokuona mapato. Ndugu yangu, uko na nafasi ya kuweza kuanza kucreate. Una nafasi ya uumbaji ndani ya kinywa chako. Ulimi wako utumie vizuri kwa sababu ya kuweza kutengeneza maisha yako. Destiny yako uanze kuitengeneza na maneno ya ulimi wako. Maneno ya ulimi iko na power, sababu Mungu wakati ambapo alipoumba dunia, wakati ambapo aliposema, jambo lilikuwa linatokea. Na sisi tujue jinsi gani ya kusema. Ndugu yangu, uwe mtu ambaye utajua kuongea kwa maisha yako. Hapana kuwa bubu. Hapana kuwa na wakati unapitia situation fulani unaanza kaa unalia. Kulia haiko jambo la kuleta jibu kwa maisha. Lakini kitu moja ambacho kinahitajika kwetu, tujue kuongea. Uzima na mauti huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake, wataona matunda yake. Ndio nakuta mara nyingine kwamba unaanza kuona matunda mabaya. Kwa sababu gani? Uliongea vibaya. Wewe ndio uliongea yale ambayo uliongea. Kumbuka Israeli wakati ambapo wanatoka Misri, maneno ya kinywa chao wakikutana na shida, wanaanza kukumbuka Misri. Wanaanza kusema wengine na gani, eli wakikufia Misri, wanaona kama watakufia jangwani. Na kweli hiyo maneno iliwapata tu. Wengi hawakufika katika destiny yao. Sababu gani? Ya ile maneno, yale maneno. Sababu tutahukumiwa kupitia maneno ya kinywa chetu, na tutaokolewa pia kupitia maneno ya kinywa chetu. Jua kutumia maneno ya ulimi wako. Ukiona asubuhi yako inaanza vibaya, anza kunenea asubuhi yako, anza kuiongelesha. Sababu kila kitu ambacho Mungu alichoumba kina masikio ya kusikia, kina masikio ya kusikia. Kumbuka wakati ambapo Musa alikuwa Egypt, wakati Musa alikuwa anasema wanafanya jambo, vyura vinatokea, nzige zinatokea, zinasikia. Hakuna kitu ambacho hakina masikio. Kila kitu kina masikio. Ukisema maisha yangu itakuwa mabaya, ukisema magonjwa hii naona ni kama itaniua, acha nikwambie, ukisema tu jambo ambalo litakuwa mbaya, ndugu yangu, utakuja kupata hiyo madhao. Lakini mtu wa Mungu, tujifunze kuongea. Jifunza kutumia maneno ya kinywa chako. Wewe hata kama uko chini leo, hapana kuanza kunena kwamba niko chini. Hapana kuanza kunena kama mimi sitaweza. Sikia, siku moja hata Yesu akiwa kando na wanafunzi wake, siku moja wanafunzi wamejipata mahali ambapo wanaletewa mtu ambaye iko na shida. Baba mmoja mtoto wake anajaa na pepo. Huyu mtoto amesumbuka sana na maisha ya kuteseka na shetani. Na maandiko nasema vizuri katika kitabu cha Mathayo 17 mstari wake wa 19 hapo mpaka 20-21 hapo, utakuta kwamba wakati ambapo waliletewa wanafunzi, waliletewa huyu mtoto, wanafunzi walishindwa kukemea hii pepo. Na Yesu aliona kukazabika sana, alikazabika sana. Kwa sababu gani? Alisema namna gani? Hiki kizazi gani hichi? Nitakaa na nyinyi mpaka lini? Nitakaa na nyinyi mpaka lini? Sasa alienda nao faragani, akaanza kuwaambia. Wakamuuliza, mbona sisi tulijaribu kufanya hivi haikuwezekana? Yesu akamwambia kwa namna gani? Nyinyi kwanza kwa sababu ya upungufu wa imani. Sababu ya upungufu wa imani. Sababu maneno ya kinywa chako kama haina imani, ni kama sasa upepo tu. Sababu upepo huwezi ukashika. Maneno ya kinywa chako iwe na imani. Unapoenda kuomba Mungu, uwe na imani. Uwe na imani. Unapokiri jambo, uwe na imani. Unaposema kwamba nataka maisha yangu yabadilike, uwe na imani. Walikuwa na upungufu wa imani na wanataka kukemea pepo. Hauwezi kemea pepo, hauwezi amrisha jambo mbaya liondoke na wakati ambapo hauna imani.
itabidi kuwa na imani. Na sasa hapa wakati ambapo alikemea ipepo ya kutoka, na Yesu aliona kwamba ni jambo la ajabu sana, mpaka alibidi awaambie ukweli. Na akamwambia nini jamani? Sababu ya upungufu wa imani. Nyinyi mna nafasi ya kuambia namna gani? Mnaweza kuambia mlima huu uongoke ukiwa tu na imani kama punja ya haradali. Unaweza kuambia mlima ngoka na ukaenda ukajitupa huko. Ukiwa na imani tu. Imani tu. Ukiwa na imani unaweza kuambia mlima huu ngoka na ukaenda kujitupa. Kwenu sasa usiwe na mashaka, sababu kwenu hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Yote inawezekana. Na Yesu anakuja kuambia nyuma hapo 21 kwamba hii haiwezekana hivyo pasipo kusali na kufunga. Pasipo kusali na kufunga. Mtoto wa Mungu, tuko na power katika ulimi wetu. Na Mungu ametupea ulimi kwa sababu ya kujua kuongea. Usiongee mabaya wakati ambapo unaona mabaya. Wewe eti sasa naona watoto wangu ni kama hawatakuwa wazuri. Naona ndoa yangu haitakuwa vizuri. Ndoa yangu inaharibika, naona kili kuharibika. Wakati ambapo unakiri kuharibika, shetani hutumia maneno ambayo tunaongea ndio anatengeneza kuwa silaha ya kukupiga. Hiyo ndio maneno ya kukustaki nayo. Ulishaga sema, huyu mtu alisemaga hataendelea, huyu mtu alisemaga hataoa, huyu mtu alisemaga hataoleka, huyu mtu alisemaga kama hatafanikiwa, huyu mtu. Unaona sasa watu wengine unapata ujauzito, labda kuna muda ujauzito ulikuwa unatoka, na hiyo wengine ukipata unaanza kusema na hii naona ni kama itatoka. Ndugu yangu, ukianza kusema tu, ukianza kusema, shetani anasema namna gani? Alishasema kama na hii itatoka. Biashara labda iliweza kuwa ilianguka, wakati ambapo unapata nyingine. Hapana kuanza kuinenea vibaya. Hapana kuanza kuinenea vibaya. Uanze kuitabiria, uanze kuinenea. Hapana kungojea mtu akuje kunenea vitu vyako. Hapana kungojea mtu akuje kunenea destiny yako. Anza kukiri, anza kutabiri mwenyewe, anza kutabiria vitu vyako. Unaona Ezekieli Mungu anamwambia namna gani? Unaona aje juu ya mifupa? Hii mifupa inaweza kaishi. Hii mifupa inaweza kuwa tena kuwa hai. Eti sasa Mungu ni wewe ndio unajua. Mungu anajua, ndio Mungu anajua, lakini anataka na wewe uwe na nafasi yako. Uwe na nafasi kujua kwamba hakuna jambo ambalo linashindikana kwa Mungu. Sikieni nikwambie, maneno ya ulimi ina nguvu kama nyundo. Nyundo, unaona? Nyundo kuna jiwe ambayo haiwezi vunjika na kugonga mara moja. Maneno ya ulimi nayo, wakati ambapo unagonga, wakati unaongea na uko na imani, unaongea jambo kama alijatokea kuwa na jawabu, usiache kuliombea. Liombee tu na siku moja litatokea na jawabu. Najua shetani mara nyingine kwamba huwa anashawishi watu. Unashawishika tu, unasema na hii nimeliombea kwa muda mrefu, nimeachia. Usiwahi kuacha jambo kama alijatoka na jawabu. Kama jambo alijaonekana na jawabu, hapana kutoka hapo. Ni kama sasa unabisha mlango na kisha unatoka. Sasa mlango ukiwa wazi, sasa na wewe ulishatoka, utapata madhao, utafaidika nini? Utasema kwamba sikujibiwa, sikufunguliwa mlango, na japo mlango ulifunguliwa, ni wewe ukakosa kuvumilia. Na siku moja Ayubu anatupea somo, anatupea fundisho kutuambia namna gani ya kwamba katika kitabu cha Ayubu 22 mstari wake wa 28 anasema namna gani? Nawe utakusudia neno, nalo litadhibitika kwako, na mwanga wako utauangazia njia zako, na mwanga utaangazia njia zako. Hapo atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Bwana atainua, Bwana atamuokoa. Utakusudia neno, nalo litadhibitika kwako, na mwangaza ama na mwanga utauangazia njia zako. Mnyenyekevu wa moyo Mungu anamtaka. Kitu moja ambacho najua mtoto wa Mungu, tusingekuwa watu wa kubabaika katika maneno yetu. Tusingekuwa watu wa kubabaishwa katika maneno yetu. Wakati unakutana na mlima, nenea huu mlima, ambia mlima ya kwamba utaporomoka. Huu mlima utakuwa tambarare. Nyenea hii kikwazo kitaisha. Nenea hiyo jaribu, hii jaribu ni kawaida tu, najua kwamba itaondoka na Bwana atafanya mlango na wa kuweza kustahimili mimi. Acha kujiona kama hauwezi ukafanya kile kitu ambacho wengine wanafanya. Acha kujiona ni kama hauwezi fikia mahali ambapo wengine wanafikia. Acha kuona kwamba huwezi kuwa kama vile watu wengine wajisi wanakuwa leo. Acha kuona ni kama wewe maisha yako hivyo tu. Maisha yako na changes. Jua kutumia maneno ya ulimi wako, sababu kuna uzima na mauti. Vile vitu ambavyo vinakufa, anza kuvinenea. Na wakati ambapo Mungu anawaambia Ezekieli ya kwamba tabiria hiyo mifupa, hiyo mifupa ilitabiriwa, na hiyo mifupa ikakuwa jeshi kuu. Ilikuwa jeshi kuu. Mifupa, mishipa, minofu, damu, nyama vikakusanyika,
na mpaka ikakuwa jeshi kuu. Ujue kunena, jua kuongea, jua kuongea. Hapana wakati ambapo unakutana na shida unaanza kunyamaza. Unaona kijana Daudi wakati ambapo anakutana na Goliati, hakutaka kujalishi na maneno ya Goliati. Goliati anamtupia maneno ya laana na akarudisha maneno ya laana. Hapana kunyamaza. Mungu amekupea kinywa kwa sababu ya kuongea. Mungu amekupea ulimi, uwe na kazi ya kuongea. Jua kuongea. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi wetu. Hapana kuangusha ndoa yako kwa maneno ya ulimi wako. Ndoa yako hata kama iko mbaya, uanze kuinenea kwamba siku moja ndoa yangu itakuwa sawa. Biashara yangu kama iko mbaya, siku moja biashara yangu itakuwa sawa. Hii kazi ya mikono yangu naona haiendeleagi, lakini naona siku moja itaendelea kwa vizuri. Siku moja itapanuka. Jua kuongea. Jua kuongea. Sababu maneno ya ulimi inaweza tenganisha familia, na inaweza fanya familia ipatane. Inaweza fanya mtu ukose marafiki, na inaweza fanya watu wakukaribie. Maneno ya ulimi. Maneno ya ulimi inaweza tenganisha ndoa. Watu wanaweza tengana sababu gani? Ya maneno ya ulimi. Na watu wanaweza patana sababu ya maneno ya ulimi. Unaweza inuka sababu ya maneno ya ulimi wako. Mungu akusaidie. Jua kutamka. Jua kutamka. Jua kuongea. Hapana kwa bubu, na Mungu amekupea nafasi ya kuongea. Kuna uwezo katika ulimi wako. Kuna uwezo. Kuna uwezo. Hapana kungojea uone mambo yanatokea njoo useme kwamba kumbe Mungu yuko. Anza kuongea. Anza kuongea. There is power. There is power. Ulimi una maneno ya ajabu. Maneno ya ulimi ina nguvu ya ajabu. Mungu anataka tujue kuongelea. Ongelesha jambo. Ukiona mlima, ongelesha hii mlima. Ukiona hili jambo haliwezekani, ongelesha hilo jambo. Liombee. Liombee. Kama ni jambo la kukemea, kemea kabisa. Kemea kabisa. Sababu tunapewa nafasi. Hiyo nafasi umepewa, Mungu anatupea nayo, ni kwamba tuitumie. Hapana kuwa muoga unapoona vita, eti sasa unaanza kuogopa. Wakati unakutana na vita, anza kunenea vita. Ya kwamba vita sio vyangu, vita ni vya Bwana. Na ninajua kwamba mimi ni zaidi ya mshindi na nitashinda. Unapoona kwamba uko chini, anza kusema kwamba, maana maandiko yanasema vizuri hapa kitabu cha Ayubu 22:29. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Wewe utasema. Unapoona unaangushwa na watu, unapoona watu wanakuweka chini, unapoona maisha yanakuweka chini, unapoona ndoa inakuweka chini, biashara vinafanya ukue chini leo, ndugu yangu, utasema kuna kuinuka tena. Naye mnyenyekevu Bwana atamuokoa. Mungu anataka watu ambao watajua kuongea. Hapana watu ambao wanakuwa bubu na kuanza kulia. Mungu hataki mambo ya kulia. Sema. Amekupea opportunity, amekupea nafasi ya kuongea. Ongea. Ongea. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi wetu. Na wao waupendao watakula matunda yake. Sometimes tunavuna vile vitu ambavyo tuliongea. Uliongea failure, uliongea kushindwa. Unaona kwamba sasa kweli ulikuwa unapanda juu, unaona kwamba sasa umeshuka chini. Yale maneno tu yenyewe uliongea. Unaona watu wengine wanaongeaga tu vizuri. Unaona mwanamke mshunani. Mwanamke mshunani wakati mtoto alikufa na wakati ambapo alienda kutafuta mtumishi wa Mungu. Gehazi anamuuliza namna gani? Je, mama kuna amani ama ni aje? Familia iko sawa, bwana iko sawa, mtoto yuko sawa. Alisema wote wako, na japo ameacha mtoto amekufa, lakini kwa sababu alikuwa anajua kuna Mungu aliye juu mbinguni, sitaki kuongea kifo, nataka kuongea uzima. Sababu kuna uzima. Sababu kuna uzima katika maneno ya kinywa chetu. Jua kuongea. Huduma ikienda vibaya, jua kuongea. Usiongekuwa mtu kukiri tu mabaya, kukiri negativity. Unakiri tu sasa hii mambo haitawezekana. Hii mambo wewe usingekuwa mtu ambao kwako haitawezekana. Yote inawezekana. Ukiwa na Mungu inawezekana. Sometimes tunalaani miradi yetu, tunaharibu mambo yetu sababu gani? Ya kutokuelewa tu. Inabidi tuwe na imani. Inabidi tuwe na imani na ujue kuongea. Jua kuongea. Kama uko chini leo, sio kwamba Mungu naye uko chini, na sio kwamba utaishi chini. Jua kwamba Mungu anakuwazia mema, lakini jua kuongea. Bwana akubariki. Uwe na siku njema ya baraka. Neema ya Bwana ikutoshe. Dada yangu, jua kuongea. Jua kuongea. Wakati unapitia shida, ongea. Maneno ya ulimi yana nguvu. Yana nguvu. Kwa hiyo Bwana akubariki. Bwana akutendee wema. Wakati ambapo unaona mambo haiko sawa, jua kuongea. Mungu anataka tujue kuongea. Nena na huyu mlima wako, uongeleshe mpaka huyu mlima ukue tambarare. Hiyo jaribu uko nayo, ongelesha hiyo jaribu na mpaka pale ambapo njia itaonekana. Wewe unasema kwamba mimi sijawahi kuona mambo yangu, ninaona ni kama usikae mtu wa kuishi ni kama. Jua kuongea.
Kuna nguvu katika maneno ya ulimi wetu. Bwana akusaidie na uone mkono wa Bwana, kibali cha Bwana kiwe juu ya maisha yako. Usione kushindwa, usione magonjwa ndio portion yako. Magonjwa haiko portion yako. Kusema kwamba kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulipona, na mimi ni mmoja wapo wa wale ambao wamepona. Hapana kusema kwamba hii iliua fulani, wewe ili iliua fulani, sababu fulani alikufa na hii. Hapana, sio wewe. Sema sio mimi. Bwana akubariki. Uone neema ya Bwana, nuru ya Bwana ikuzukie na usione kushindwa. Neema ya Bwana ikuzukie wakati ambapo unaona wengine wanashindwa, usione kushindwa. Bwana akubariki, uwe na siku njema na uone kibali cha Bwana. Utukufu wa Bwana ukuzukie katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. May God bless you so